Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Ni Chemisa Double J na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Bwana, fake certificate sio story ambayo ni geni kwa mtu ambaye anafuatilia siasa za hapa nyumbani plus 254, hasa mwaka 2022 nazungumzia uchaguzi uliopita. Kulikuwa na hizo story na miongoni mwa watu ambao walijikuta pabaya ni mtu kama Sakaja ambaye ndo gavana wa Nairobi. Walipambana sana, lakini kwa sababu walikuwa na mahusiano mazuri na IBC, nazungumzia chama cha UDA au muungano wa Kenya Kwanza, jamaa alifaulu na mwisho wa siku alidhibitishwa kama miongoni mwa watu ambao walitakiwa kuwania kiti cha ugavana kaunti hii hapa ya Nairobi. So story hiyo ilikuwa imepotea potea, bo watu wanayo hiyo, lakini sasa hivi imeamshwa mpya kabisa na nina video clip hapa, nataka uwe makini sana uitazame kwa umakini juu kabisa, kwa sababu Rigathi Gachagua ameiamsha tena hii story ya fake certificates, na anasema kwamba kuna wafanyikazi wengi sana ambao wapo na wanafanyia serikali kazi na wana fake certificates. So hapa ndo story ikaanza. Sakaja kama miongoni mwa watu ambao washai kujikuta, I think ndo watu ambao stories zao zishai kwa kubwa zaidi. Alikuwa amekaa tu nyuma ya Gachagua wakati Gachagua anazungumzia swala la fake certificates. Jamaa alikuwa tu hivi, lakini akaangalia chini, na ukiconcentrate kwenye hiyo video utagundua, na kuchezea hiyo video, don't worry. Hiyo video ukiangalia vizuri you'll be like, Sakaja ana feel ni kama jamani, simnitoe hapa bwana, mimi hata dunia inimeze tu, yani nitarudi baadaye kwa sababu jamaa ananiaibisha. Na kwa kweli Rigathi amemwaibisha sana Sakaja kwenye swala hilo la certificate, na ametaja mpaka kuna magavana and governors, all 47 governors. I think mtu ambaye alikuwa na makesi nyingi alikuwa ni huyu jamaa Johnson Sakaja, and there is something going on kuhusu Sakaja na serikali, lakini pia vile vile na wananchi. I think Sakaja sasa hivi anapitia muda mgumu sana. So before hata tuendelee sana, I think itakuwa bora zaidi kama tutaitazama hii video clip na tuone reactions za Sakaja wakati Gachagua anazungumzia certificates zake fake, and hiyo najua atakai kukubali, but it's true. Ilileta mvurutano sana. Kama sio Ruto, angetoboa Sakaja. Sema tu Ruto alikuwa na mahusiano mazuri na IBC and kipindi kile watu hawakuwa wanajua. Lakini Chebukati tunajua, tulikuja kujua baadaye wakati ndio tunamalizana na kesi ya mwaka 2022 ya uchaguzi, matokeo ya uchaguzi. Ndio tulikuja kugundua kwamba kumbe kulikuwa na mahusiano mazuri kati ya Ruto na IBC akina Chebukati. So tuitazame hii video clip mwanzo mwisho, alafu tukimaliza ndo tuizungumzie kwa undani mtazamaji wangu. Let's go. Na unajua mimi rais hii maneno ya makaratasi sishughuliki sana naye. Because mimi sitaki kwenda hiyo barabara ya kwenda River Road. Mimi natosheka na ile kidogo niko naye. So when I've been complaining that I'm feeling lonely at the top because my boss has 3 degrees, Controller of State House has 3, nani kila mtu mimi niko na kamoja. So hii watu ya River Road wamekuwa wakinitafuta. Nasema sasa wewe na hivi rais unalalamika nini? Tumesaidia watu wengi. Tumesaidia fulani. Rais, hawa list hiyo nitakupatia ile nimepewa. Ya wale wamesaidika. Unajua your excellency, as you are looking for a running mate, and it was looking like it was me and Professor Kindiki who are in the final shortlist, and my supporters were feeling probably I could be disadvantaged because Professor Kindiki ako pale na mimi niko pale. So a lot of my supporters and characters were calling me, wanasema tunaweza panga haraka haraka hata kama ni kama masters utavutiwe ndio ufike pale. So your excellency, uliponiita kwa interview kuniuliza mambo ya masomo, nikakwambia niko na degree moja, ukaniuliza hata master huna. Nikamwambia rais, unikubali tu vile niko, nitangangana mbele. Na rais, unaona mimi nangangana. The beauty, there is no need now to look for these funny certificates. Kuna haja. We have come up with a very good program
called recognition of prior learning. If you feel you have skills and competencies that needs to be certified, the mechanism now is there. Kuna haja ya kwenda River Road, Uganda, Ghana, wapi, kuna haja. So hata mimi kuna haja ya kwenda kungana na masters. I'll turn up kwa hii watu ya qualifications, niseme nimeng'anda hii na hii na hii, na ninaona kama nimefika hiyo kiwango. They'll assess if they feel nimefika hiyo kiwango, na ile kasi nimesaidia rais, wanipatie masters without having to go through that road. So, Your Excellency, this issue of face certificates, you have been known in this country now. You are on record. The hallmark of great leadership is to make difficult, hard decisions, sometimes unpopular. Noma zaidi, noma zaidi. Na by the way, kwa nini unadhani Gashagwa anaianzisha au anayamsha story hii hapa? Why? Kwa nini anayamsha? Number one, Sakaja asipochunga ataenda nyumbani. I'm telling you, Sakaja asipochunga. Na hizi kesi nyingi tu ambazo zinapatikana hapa Nairobi, oh bla bla bla, amefanya hii, hajakuwa senate, sijui kuna nini amefanya na pesa ngapi, kuna sijui nini. Kuna stories nyingi sana ambazo zinaendelea sasa hivi. And I don't know what's happening, kwa sababu what I know ni kwamba wanakula pamoja. And mpaka wanakuja kuamsha story hii hapa, na yeye ndo anakuwa I think miongoni mwa watu ambao washai kupatikana kwenye kona mbaya when it comes to swala la certificate. Ni kubaya mtazamaji wangu, na asipochunga ataenda nyumbani. Yes, kama ni kweli wanataka kutoa watu ambao wana fake certificates na kweli wameamua kabisa kuifuatilia, I think Sakaja asipochunga anaweza kaenda nyumbani mapema mapema kabisa. Lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, and tukizungumzia swala la certificate, kuna viongozi ambao wako hapa Kenya Kwanza wengi sana ambao hawana hii certificate, trust me. And unakuta kwamba kuna wengine mpaka hawana knowledge ya docket zao. Na Ruto ashai kuizungumzia, sio swala la certificate, but ashai kuzungumzia wafanyikazi wake hawa ambao aliwachagua wengine kutowajibika, kutofanya kitu ambacho kinatakikana. And hii hapa ndo nimejaribu kuconnect dots na kitu ambacho nakizungumzia hapa Rigathi Gachagua, kwamba wengi wao hawana vyeti vya kutosha. Yani hawawezi wakadhibitisha kwamba wao ndo wanatakiwa kupewa hiyo nafasi au hizo nafasi ambazo wanazo, mtazamaji wangu. So hapo ukiangalia vizuri, it's kind of way inaonekana ana embarrass. Ukiangalia vizuri hiyo story jinsi ilivyo, ukiwa tu makini utagundua jamaa anajaribu pia kuembarrass William Samoei Ruto. Lakini tukizungumza, kwa sababu Ruto si ndo anafanya appointments nyingi sana, na hata yeye Rigathi Gachagua hata anajichanganya kama yeye ndo mtu wa shares, na wao ndo walikuwa wanagawa hizi shares. Inamaanisha then wao ndo walikuwa wanapeana watu ambao wana fake certificates kazi, kwa sababu kama sio Ruto anatakiwa kulaumiwa hapa ni Chebukati. So when we talk about politicians, then we are talking about akina Chebukati, kwa sababu wao ndo wanadhibitisha kwamba so and so anaenda, so and so tumedhibitisha, umeelewa? But again Ruto ndo ana point kwamba wewe kaa pale, wewe kaa pale. So ni wao wenyewe wanajiaibisha, na wasipochunga nao itarudi kwa upande wao, kwa sababu watu watauliza, okay sawa, nyi sasa hivi mnazungumzia watu kuwa na fake certificates, what do you mean? Yes, what do you mean? Kwa sababu hata nyinyi wenyewe na watu wengi ambao mliwachagua, au kuna mtu mwingine alikuwa anachagua watu wengine, sasa hamuwataki, mnataka kuondoa. But again inaweza ikawa ni tactic mpya ya kutoa watu wengine. In fact wanaweza wakatengeneza hata jopo ambalo litakuwa linaangalia swala hili hapa, kama una certificate, kama una nini, kama una nini, kama masomo yako bwana hairuhusu sehemu ulipo, then utaenda nyumbani. But again akina Oscar Sudi, kwani Oscar Sudi wamefika class ngapi ile? Kwani ushaiona speech ya Sudi kwa Kiingereza? Wachana na mimi siongeagi Kiingereza. Hiyo nakubali. But not that I cannot talk, but naweza, naweza, but ushawahi kuona speech ya Sudi kwa Kiingereza? So miongoni mwa watu ambao leo hii ikiamuliwa kwamba tunaenda nyumbani ni Sudi. Na Sudi atakwambia mimi sijasoma sana, but ni mbunge na anapanga kuwa gavana, na ataipata hiyo certificate ambayo nyie mnasema oh hana. Kwani mnacheza na Kenya? Kwani Kenya kuna kitu kingine ambacho hakiwezekani kama una kitu? So it's all about money. It's all about pesa. Manyonge. Hiyo tu ukiwa nayo wewe uko vizuri. Utapita. Kwani shida iko wapi?
tutambiwa wewe uko na ngapi. Kwanza wanakutengeneza mpaka shule. Shule yenyewe hata inapatikana huko Mozambique. Wewe watu unijui. Utasikia tu Sudi aliendaga shule Mozambique. Sudi aliendaga shule si Morocco. Hautajua mwisho siku. Anaweza kapiga hata picha class mkaona kabisa mnini na mambo kama hayo mtazamaji wangu. So ni noma kwa kina Sudi. I don't know ni nini watasema, but najua watareact. I'm very sure watareact na vita hii bado itaendelea. Akina Sudi, akina Sakaja hawa watakuja kureact na itakuwa ni kesi kubwa sana, and they'll be like nyinyi mnatudharau, mnaona ni kama hatujasoma but tunachapa kazi, bla bla bla. But again, acha tuambie ukweli. The same way wanazungumzia watu ambao wana certificates, ndo the same way wanatakiwa kuangalia hata wengine ambao wana certificate na wafanyi kazi vizuri. Yeah, that's the truth. Wacha kina Nakumicha hapa wanasemaga, tukonayo, na hata hawana. Stories zipo kwamba ni noma hana pia na yeye. So what's happening ni kama mnazungumzia wale ambao hawana certificate, kwa sababu inaweza kawa inachangia wasifanye kazi vizuri. Hata kuna wengine wanao, lakini sasa hawafanyi hiyo kazi vizuri. So at the end of the day pia inabidi mbalance pande zote mbili, tuone inakuwaje kwaje. So wewe niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Unahisi hapa swala la certificate inakaaje kaaje, na wako serious watafuta kazi au ndo kabisa watu wengine wanatakiwa kufuta ili watu wengine waingie wapate kazi? I don't know, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, but kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpaka kila wakati. Bye bye.